Mtazamaji wa ITV, karibu katika kipindi chetu cha Art and Lifestyle. Leo tutaendelea kuangalia sehemu ya pili katika kipindi hiki ambapo tutakuwa na wataalamu kutoka Africraft. Hapa tunaona chupa ambazo zimekwisha tumika. Huu ni mtindo ambao unatumika kukusanya chupa hizi na baadaye kuziongezea thamani. Tutaenda kuangalia jinsi ambavyo wanaweza kuzikata na kuziongezea thamani kwa kutengeneza vitu mbalimbali. Kama una chupa zako zimekwisha tumika, usizitupe mtazamaji. Hapa zinafanywa kazi za kila aina. Na vile vile unakuwa umetunza mazingira yako na kuboresha sehemu ambapo unaishi wewe mtazamaji. Cha msingi na muhimu kuwa nasi mwanzo mpaka mwisho, ambapo wataalamu kutoka Africraft watatuelezea, na kaka Leonard yeye yuko hapa na yeye kuendelea kutupa somo katika utumiaji wa chupa hizi na kuongeza thamani katika bidhaa mbalimbali hapa Africraft. Karibu sana mpenzi mtazamaji. Hapa ndio sehemu maalum kwa ajili ya kukata chupa ambazo zimekwisha kutumika, tunazitengeneza kuwa bidhaa nyingine mpya tena. Nilio nao hapa ni huyu anaitwa ndugu yetu Enoch, anatusaidia katika kuweka uso wa chupa kuwa vizuri baada ya kuwa imekatwa. Inapokuwa imekatwa inakuwa na makali kwamba mtu hawezi kuitumia. Kwa hiyo haya makali ili kuyapoteza, basi ni moja kati ya kazi ambayo anaifanya Enoch. Huyu hapa ni Alois, huyu hapa anaitwa John. Kwa hiyo huwa wanatumika katika kuweka uso wa glasi kuwa vizuri isiweze kumdhuru mtumiaji. Kwa hiyo hapa tutaona jinsi ya ukataji wa chupa, alafu na namna gani tunafanya mpaka itoke bidhaa kama hii hapa mbele yako. Karibuni tuweze kuona. Ndugu mtazamaji, hapa tuko kwenye idara ya kukata chupa. Chupa hizi ni chupa ambazo zimekwisha kutumika na ambazo watu wengi wanadhani kwamba haziwezi kutumika tena. Sisi tunazichukua na kutengeneza bidhaa nyingine mpya. Sasa chupa ambazo ziko mbele yako tunazitengeneza kwa ajili ya kutengeneza chupa za kuhifadhia viungo. Kwa hiyo huyu anaitwa Daniel, kazi yake ndo anakata chupa hizi. Atakwenda kutuonyesha namna gani anaweza akaikata chupa na ikatoka kitu ambacho tunakihitaji. Ndugu Daniel, hebu tuonyeshe jinsi ambavyo unaweza ukakata chupa hii. Kifaa hiki kinaitwa diamond cutter. Inaitwa diamond cutter. Kwa hiyo anaonyesha, anachora mstari mahali hapo ndipo anataka chupa letu likatikie kwenye mstari huo hapo. Kwa hiyo baada ya kuwa amechora mstari huo, tunaenda sasa kwenye mashine ya kukata chupa hii. Twende upande wa pili. Hii ndio mashine ambapo tunaweka moto hapa, alafu moto huu unatumika kulikata chupa lenyewe. Chupa hili nalo tayari ilikwisha kuchorwa, alikwisha kuweka alama sehemu gani anataka ikatiwe. Kwa hiyo tunataka sasa tuliachanishe kipande cha juu na cha chini. Kwa hiyo anatuonyesha namna ya kufanya. Tayari amekwisha kuweka moto ambao ni sawa sawa kabisa, ambao hauwezi kulidhuru hata chupa lenyewe. Moto ukiwa mwingi chupa litapasuka vibaya, lakini kwa kiwango hiki cha moto aliyokwisha kuset, basi chupa letu linaweza ikakatika vizuri. Haya, tuonyeshe jinsi ya kukata chupa. Kwa hiyo ule moto unapiga kwenye mstari huo ambao amekwisha kuchora ndugu Daniel. Unasikia anavyoweza kulia? Basi hapo imekwisha kuonyesha dalili ya kuachana, imekatika tayari chupa.
Kwa hiyo sasa, baada ya kutoka hapa, baada ya hatua hii hapa, chupa hili ndio tunapeleka pale kwenye idara ya kusugua. Inasuguliwa makali. Sasa hivi ukishika ina makali, inaweza ikakukata hata kwenye mikono. Kwa hiyo inapelekwa pale, inasuguliwa. Lakini kabla ya kuipeleka pale, pia tunayo mashine nyingine hapa kwa ajili ya kusawazisha hapa kwa mbele. Anaweza akatuonyesha pia. Baada ya kuwa tumekwisha kusawazisha eneo la juu, sasa tunaenda kusawazisha kwa ndani na kwa nje, ili kwamba isiwe na makali tena, tayari kwa mtumiaji kuweza kutumia. Kwa hiyo baada ya kutoka hapa kwa Mr. Daniel, tunaenda kwa Enoch, Alois na John kwa ajili ya kutoa haya makali, na tayari tunakuwa tumekwisha kupata bidhaa yetu. Kwa hiyo hivi ndivyo tunavyofanya. Ikisha toka kwenye hatua ya kwanza, inakuja kwenye hatua ya pili, anatoa makali. Kwa hiyo chupa linakuwa ni laini hapa sehemu ya kutumia. Kwa hiyo unaweza kaweka hata kinywani, haiwezi kuwa na madhara yoyote. Hivi ndivyo tunavyofanya kazi za ukataji wa chupa. Kwa hiyo kutokana na chupa hizi tunazalisha bidhaa za aina tofauti tofauti. Kama utakavyoona hapo baadaye, tutaonyesha bidhaa zetu ambazo tunatengeneza, chupa zilizokatwa na mambo kadha wa kadha. Kwa hiyo endelea kufurahia kazi zetu, ndugu mtazamaji. Ndugu mtazamaji, kama unakumbuka tulipokuwa kule kwenye sehemu ya kupaki, tuliona hizi glasi zikiwa ndani ya boksi. Sasa glasi yenyewe ndio hii kama unavyoweza kuiona hapa, imemaliza kutengenezwa, imekamilika kabisa. Baada ya hapa ndipo inaenda kule, zinawekwa kwenye boksi tayari kwa usafirishaji. Ikiwa hivi inakuwa ni ngumu sana kuisafirisha, inaweza ikapasuka. Lakini tukiweka kwenye boksi zile, basi inafika ikiwa salama. Labda nipende kukuelezea tu hawa wanaotumika hapa. Unaona kila mmoja ana maji mbele yake. Kuna maji kwenye makopo yetu ya plastiki. Maji haya yanatusaidia kupunguza vumbi. Wakati anaposaga namna hii, vumbi linaweza likaruka likamdhuru. Lakini tunapotia maji, basi vumbi linakuwa haliwezi kupatikana tena. Kwa hiyo anakuwa iko salama zaidi. Na pia hapa tunafahamu wote kwamba huwa kuna chupa za plastiki, sio chupa, vikopo vidogo vya plastiki ambavyo ndani yake huwa kuna vijiti kwa ajili ya kuchokonoa kwenye meno. Sasa sisi tunakuja na mfumo mwingine mpya. Tunatumia hizi hapa kuwekea vijiti vya kuchokonolea kwenye meno. Hii hapa iko kwenye hatua ya kwanza, lakini huwa tunaweka kizibo kwa chini na juu tunaweka mfuniko wake, tunautoboa. Zile njiti tunaziweka humu ambazo tunazitengeneza wenyewe. Alafu ni rahisi sana, unapotumia unatoa moja, alafu unaweza ukatoa uchafu kwenye meno. Kwa hiyo ndio hizi hapa tunatengeneza. Hizi hapa ni bidhaa nyingine ambayo inatokana na chupa ambazo tunazikusanya. Tunatengeneza na ina mfuniko kwa chini, ambao mfuniko huu baadaye tunafunga namna hii. Hivi ni vikombe vidogo kwa ajili ya kutumia wale wanaotumia pombe kali. Wanatumia vikombe hivi vidogo kwa ajili ya kuweza kunywea. Pombe kali huwezi kutumia kikombe kikubwa kama hiki. Kwa hiyo unakuwa na kikombe kidogo kama hiki kwa ajili ya matumizi ya pombe kali. Kwa hiyo tunatengeneza bidhaa tofauti tofauti na nyingi zaidi. Kwa hiyo kwa leo tu tumeonyesha hizi chache. Nikutakie utazamaji mwema. Sasa tunaenda katika idara nyingine ya mbao. Tunatengeneza bidhaa tofauti tofauti kutokana na mbao. Kwa hiyo twende ukaweze kuona. Ndugu mtazamaji, hapa tuko katika kitengo cha mbao. Kitengo hiki mhusika mkuu ni ndugu yetu anaitwa Danford Kilimila. Yeye huwa anatengenezea vitu tofauti tofauti kutokana na makusanyo ya vitu ambavyo tumevikusanya
kama unavyoweza kuona, hizi ni chupa ambazo tumezikusanya na zimeenda pale zimekatwa, na sasa anatengeneza kitu kama hiki ambacho tunaweza tukakitumia kwa kuning'inizia vitu tofauti tofauti ndani ya nyumba zetu. Hii hapa baadaye atabandika hapa. Kwa hiyo unaweza ukaning'iniza vitu ukiwa ndani ya nyumba yako. Badala ya kugonga misumari ukutani, misumari mingi, basi unatumia hizi chupa ambazo tumezitengeneza kwa mfumo huu ili kuweza kuning'iniza vitu. Lakini sio hivyo tu. Haya ni majahazi ambayo yamekwisha kupasuliwa na mawimbi, mengine yamekwisha wakati. Kwa hiyo zile mbao badala ya kuziacha kule baharini zikakaa tu ovyo ovyo, sisi watu tunazikusanya. Tukisha kuzikusanya, tunakuja kutengeneza vitu tofauti tofauti. Na moja kati ya vitu hivyo, hapa mkononi kwangu nimeshikilia ubao ambao ulitoka kwenye jahazi. Ubao huu ukiuangalia una misumari ambayo ni hatari, labda mtu anaweza akajikwaa au akakanyaga misumari hii, inaweza kumuumiza. Lakini sisi vitu hivi tunavitumia kwa kutengeneza vitu vingine tena. Hapa mkononi kwangu nimeshikilia, hii ni opener, kama opener za kawaida ambazo tunanunua madukani, lakini hii ni opener ambayo tumeitengeneza sisi. Inatokana na misumari hii hapa, lakini pia na mbao za aina hii. Kwa hiyo hapa kama una soda unafungua vizuri, unaweza ukatumia badala ya kutumia opener ambazo tunanunua dukani. Kwa hiyo hivi ndivyo tunavyoweza kufanya kazi zetu za mikono. Lakini kwa kumalizia, upande huu hapa tunayo meza yetu ya mapokezi kwa ajili ya matumizi ya nyumbani au kwenye hoteli au kwenye bar. Tunatengeneza kutokana na chupa ambazo zimetupwa pamoja na mbao. Danford Kilimila ndio fundi, anatengeneza meza hizi, anaweza katengeneza kubwa na anatengeneza aina tofauti tofauti ya meza za mapokezi. Kwa hiyo hizi ndio kazi zetu tunazozifanya hapa Africraft. Ndugu mtazamaji, tunaweza tukaelekea sasa ndani tukaone bidhaa ambazo tumezalisha kutokana na sehemu zote hizi ambazo tumepita kwa ajili ya kazi za mikono. Karibuni twende tukaone sehemu ambapo tunakusanya bidhaa zetu zote ambazo zimekamilika. Ndugu mtazamaji, hapa tulipo ni ndani, sehemu ambapo bidhaa zote tunazokuwa tumetengeneza tunaziweka hapa tayari kwa ajili ya watumiaji kuja kuviona, na kama mtu akihitaji ananunua. Na hii ni sehemu ambayo sio duka moja kwa moja, lakini ni sehemu ya display. Ila tunalo duka letu eneo moja kule Slipway ambapo tunapeleka bidhaa zetu. Hapa ni kwa wale watu wanaotutembelea, wanakuja, wanaona kazi zetu na anaweza akatamani kununua wakati huo huo. Kwa hiyo bidhaa zinazokuwa humu ndani ni ambazo tayari unaweza ukanunua. Kwa hiyo kama utakavyokuwa unaona kwenye picha, zipo bidhaa tofauti tofauti na zilizo nyingi tumekwisha kuzielezea huko nje. Lakini pia unaweza kuona sasa zikiwa katika utayari, zimekwisha kukamilika hapa tulipo. Zipo chache ambazo nje hatukuzielezea, tutakapozifikia basi nitakueleza ni kitu gani. Hizi hapa, hii ni mikoba ya kina mama kwa ajili ya kubebea vitu vidogo vidogo. Ni mkoba ambao tunautengeneza kutokana na nguo za kawaida, ni kanga. Kwa hiyo unaweza kuweka vitu vidogo vidogo ndani yake. Huu ni mkoba wa kina mama kwa ajili ya kwenda kununua vitu, unaweza ukabeba namna hii, lakini umetokana na jeans ambazo zimekwisha kutumika. Lakini pia hapa tuna kifuu cha nazi. Hiki kifuu cha nazi kama unavyoweza kuona kina matundu ndani yake. Tunaweka mshumaa ndani yake, alafu inaleta mwanga mzuri ambao unavutia kwa watumiaji wa majumbani. Tunazo kalamu. Hizi ni kalamu za mkaa ambazo tunazitengeneza kutokana na magazeti yetu ya Kitanzania. Kalamu hizi huwa tunachukua gundi ya kawaida pamoja na gazeti, tunazungusha namna hii, huku tukiwa tumeweka risasi ndani yake ambayo ndio hii hapa, na baada ya hapo unachonga. Ni kalamu nzuri sana, unapoandika hazivunjiki kwa urahisi. Lakini pia hapa tunayo maboksi. Haya ni maboksi matupu. Hili boksi halina kitu ndani yake. Kule nje tunazitumia kwa ajili ya kupaki vitu, kwa ajili ya kusafirishia, lakini hapa tunaliona halina kitu ndani yake. Tunayauza yakiwa hivi hivi. Mteja anaweza kanunua kwa matumizi ambayo anayajua mwenyewe.
Kwa hiyo sisi tunayatumia kwa kupakia bidhaa humu ndani kwa ajili ya usafirishaji, lakini pia tunayo ambayo hayana kitu ndani yake, mtu anayehitaji anaweza akaja akalinunua kama lilivyo. Lakini pia tunatengeneza magari kama haya kutokana na miti ya uwale. Miti ya uwale ndio imetengeneza gari hili hapa, lakini pia hata shelfu hili hapa imetengenezwa kwa miti ya uwale. Ndugu mtazamaji, hapa mbele yako unaweza kuona ni kile kifuu cha nazi nilichokuonyesha kule. Ndani yake tayari kuna mshumaa, kwa hiyo unawaka, unatupa mwanga mzuri ambao unavutia kwa macho kwa kuweza kuona, hasa inapokuwa usiku napendeza zaidi. Na kabati hili ni moja kati ya majahazi ambayo tuliona kule nje, majahazi ambayo wavuvi wamekwisha kuona kwamba hawawezi kuyatumia tena. Sisi tunatengeneza makabati ya aina tofauti tofauti. Kama unaweza kuona, hili ni kabati ambalo linatumika kwa matumizi ya nyumbani. Kwa hiyo hapo unaitumia kama meza na vitu kama hivyo. Hivi ni vipande vya chupa ambavyo tunaviokota kwenye fukwe za bahari tunakoenda sehemu tofauti tofauti. Ni katika utunzaji wa mazingira. Tukiendelea kuacha mazingira ya fukwe zetu yakiwa machafu, basi haileti sura nzuri. Kwa hiyo sisi huwa tunakusanya hivi vipande vya chupa na ambavyo baadaye tunaviuza, na wapo watu ambao wanapenda sana kununua hizi kwa ajili ya mapambo katika majumba. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, hizi ni baadhi ya kazi zetu ambazo tunazifanya pia. Hapa ninazo hizi tunaziita key holder. Ni vitu vya kuwekea funguo, lakini vitu hivi vimetengenezwa kutokana na kanda mbili. Pia tunapokuwa kwenye fukwe za bahari, huwa mawimbi yanapokuja basi analeta takataka nyingi, ikiwepo na kanda mbili. Kanda mbili zile tunaziokota. Tuna watu ambao wapo pale Coco Beach kwa ajili ya kutengeneza bidhaa kama hizi. Tunatengeneza key holder kutokana na kanda mbili ambazo zimetupwa, ambazo watu wameona kwamba hawezi kuzitumia tena. Kwenye key holder hii katikati tumeweka visoda vya bia au soda tofauti tofauti, ili angalau kuleta mtazamo mzuri na muonekano mzuri. Kwa hiyo hizi ndio kazi za mikono ambazo tunazitengeneza. Hapa pia tuna bidhaa ambayo inatumika kutunza penseli humu ndani. Huu ni mfuko wa kutunzia penseli, na huu pia, na hata huu hali kadhalika. Kwa hiyo tumeziweka katika sura tofauti tofauti kutegemeana na mteja anatamani kitu gani. Ndani kuna penseli, na hii ni mishumaa ambayo inatumika kama mapambo ndani ya nyumba zetu, lakini imetengenezwa kutokana na vioo vilivyopasuka. Baada ya mafundi kufanya ujenzi kwenye majumba, walio wengi wanatupa vile vioo ovyo. Sisi tunavikusanya, tunatengeneza mishumaa namna hii, pamoja na vibao ambavyo tunatengenezewa na mtu wetu wa nani, yule mtu ambao kule tumemwona Bwana Danford Kilimila. Lakini pia tunazo meza nzuri kama unavyoweza kuziona hapa. Tuliona magogo kule nje, ndio haya ambayo yanatengeneza miguu ya meza hizi, na kila kitu ni kama kinavyoweza kuonekana ndani ya nyumba yetu hii ya maonyesho ya bidhaa zetu.
kazi zote nzuri, kuanzia kule kwenye utekelezaji, tumeingia baadaye kwenye sehemu ambapo mwisho zinakusanywa na kwenda kuuzwa na kuletwa kwako wewe mtazamaji. Hapo mbele yetu unaona vinu ambavyo vimekwisha tumika, lakini vimeweza kuongezewa thamani vikatoka bidhaa nyingine nzuri, na pembeni tumeweza kuona chupa zilizoweza kutumika vikaongezewa thamani na kutoka vitu vingine vizuri. Vile vile tumeona majahazi yaliyokwisha tumika yakaharibika huko baharini, lakini mwisho wa siku yakaja kwako kwa mtazamo mwingine tofauti kabisa na kuleta vitu vizuri vyenye mvuto. Hapa ni Africraft na tulikuwa na rafiki yetu Leonard Mtamya ambaye ameweza kutuonyesha vitu vingi vizuri na kutuelezea matumizi yake pamoja na wenzake. Usikose kipindi kingine cha Art and Lifestyle wiki ijayo. Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii: Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.